Hi everyone, welcome back to my channel Cook with Tamy. I hope you guys enjoyed the last video that I posted. Thank you for all the subscribers, all the comments and all the likes. Too much love, guys. Hope you enjoy this new video that I'm posting today. Give it a thumbs up and subscribe. Ne pense plus à lui. Tu te fais du mal, s'il te plaît, n'y pense plus. Il a souillé ton âme, toi tu t'es battu. Ton cœur est plus précieux que de l'or. Ne pense plus à lui. Hi guys, welcome back to my channel. So leo tutajifunza jinsi ya kupika stuffed naans pamoja na nyama kavu. Karibu, enjoy. Katika maandalizi tutakuwa na nyama kilo moja, tutaweka chumvi kijiko kimoja cha chai, tuweke dawa ya mchuzi or Tumeric vijiko viwili, saumu or garlic kijiko kimoja, ginger kijiko kimoja, tutaweka na pilau masala kijiko kimoja, tufuatilie na kikombe kimoja cha maziwa mala or yogurt, plain yogurt. Tutachanganya mixture yetu mpaka ikue moja. Kisha tutaimarinate na kuiweka kwa fridge for 1 hour, jisaa moja. Baadaye tutaitoa nyama yetu na kuanza kuipika. Kwenye sufuria tutaweka mafuta ya uto vijiko vitatu na tufinike nyama yetu. Tutafinika nyama yetu na tuache tuive hadi ikauke kama unavyoona kwenye sufuria yangu. Nyama yetu iko tayari, tutaitegua na kuiweka kando. Tuanze maandalizi ya jinsi ya kupika stuffed naans. Kwenye maandalizi ya mkate wetu wa naan tutaweka vikombe viwili vya unga wa ngano, tuweke vijiko viwili vya sukari, tuweke kijiko robo cha chumvi, tuweke hamira kijiko kimoja. Changanya mchanganyiko ule, kisha uweke maziwa kikombe kimoja na uchanganye hadi liwe donge moja. Kisha finika unga wako kwa dakika 30. Kama unavyoona unga wetu uko tayari, double the size, so upo tayari kwa kutengenezwa raundi za naans. Kata unga wako vidonge vidogo vidogo. Hakikisha vidonge vyako haviwi vikubwa sana. Unatengeneza namna hiyo, unavikunja kunja pamoja, vinatengeneza ka madonge ya round. Kama unavyoona madonge yetu yapo tayari kwa kukandwa. Utatenganisha mahali ya kukanda unga wako na ukande donge lako flat, lisiwe nene, iwe nyembamba kabisa. Tutatayarisha mahala kwa kuchoma mkate wetu. Mimi nimetumia pan. Tutaweka kisha tufinike kwa dakika 3 hadi ifure kama namna hiyo. Baada ya dakika 5 kama unavyoona pan zetu zimefura kwa upande wa juu, tutageuza kwa upande wa pili pia upate kuiva vizuri. Zungusha mkate wako ili upate kala inayotakikana. Hakikisha mkate wako hauchomeki, ukuwe unaangalia mara kwa mara. Mkate wetu upo tayari sasa hivi, umeiva. Napenda kupaka mkate wangu Blue Band ama siagi. Hii ni optional, kama ungependa kutumia pia wewe ni sawa, lakini ni optional, sio lazima kwenye stuffed naans. Kama unavyoona mikate yetu ipo tayari, nusu sijaipaka siagi na nusu nimeipaka siagi. Karibuni, I hope you guys enjoyed my video. Mpenda, give it a thumbs up, subscribe, like, comment. Mpaka tunapokutana tena, asanteni kwa kuangalia video yangu. Ne pense plus à lui. Tu te fais du mal, s'il te plaît, n'y pense plus. Il a souillé ton âme, toi tu t'es battu. Ton cœur est plus précieux que de l'or. Ne pense plus à lui.